Kwa majina naitwa Lydia Matoke. Mimi ni rais wa Happiness Society of Kenya na director wa Hope Natural Health Care Center na Kisii County. Tueleze hatua mmepiga katika matibabu yenu ya kienyeji. Matibabu yetu ya kiasili hasa kutoka kwa sehemu ya Kisii County tumeenda hatua kubwa, kwa sababu miaka iliyopita babu zetu, wazazi wetu hawakuwa wanaenda shule. Tulipokuja pamoja tukashauriana, karibu miaka 12 iliyopita tukakubaliana ya kwamba hata kama hatukwenda shule ya kisayansi, lakini tulikuwa tumeenda shule za babu zetu. Kwa hivyo tulikuwa na usayansi wa kitamaduni. Tukakubaliana ya kwamba tutaanza shule, na tukaanza shule. Hatukuwa na mfadhili, lakini tulijisimamia peke yetu, na Baba wa mbinguni ametusaidia kiwango hiki kupitia kwa chairman wetu na ushirikiano mwema tumefikia kupata masters. Umezungumzia mambo ya usajili madawa yenu. Je, kuna shida gani hivi sasa katika sheria za Kenya kuhusu tiba asili na tiba kutokana na vyakula vya kiasili na miti ya kwetu hapa Kenya? Tuko na shida kwa sababu zile sera zenye sipo ni za hali ya juu, zenye mwenye tiba wa kiasili wa kadiri hata yule wa chini akaweza kuyatimu, hawezi akafikia. Tuseme kama Sanitation Board, kile wanahitaji, jinsi vile wanahitaji tuweze kuweka dawa zetu, mpaka jinsi ya kulipia ili tuweze kupata dawa moja ama mbili zimeweza kuwa registered, inakuwa ni hali ya juu. Tukienda KEBS, wenye tiba wetu wa Kenya wengi hawachafunzwa mambo mengi. Hata kama mwaka jana tulijaribu kuwafundisha jinsi ya usafi, jinsi ya kuvuna, jinsi ya kutengeneza dawa hizo, mpaka sipate kufikia kupatiwa kwa mgonjwa. Kwa hivyo sera zenye sipo ni za hali ya juu kulingana na yale hekima na maarifa ambao wenye tiba wa kiasili wa Kenya wako nayo. Lakini mimi nikiwa ni mmoja wa technical committee members katika KEBS na Farmers and Nutrition Board, na mwenye nafanya kazi na shirika nyingi, kwa sababu kama president wanahitaji kuelewa. Serikali sasa imefikia hali ya kutaka kuelewa ni changamoto sipi wenye tiba wa kiasili wako nazo. Tumejaribu hatua kwa hatua, KEBS wamekubali, wanarudisha chini ile hali yenye ilikuwa ya hali ya juu, udhibiti wa hali ya juu wamerudisha chini. Farmers and Nutrition Board pia wamekubaliana ya kwamba ile standard yenye ilikuwa irudishwe chini. Kwa nini? Baada ya corona ni Mkenya upi ambaye hataki kupata dawa za kiasili? Na kwa vile hatutaki siendelee kutumika hivyo, na economically tuweze kuwa ni watu wako chini sana, serikali yetu iko chini, kwa sababu sisi tuko na miti mingi hapa Kenya. Kwa hivyo hizo standards zikirudishwa chini na wenye tiba wa kiasili waweze kupata mafunzo kama Kisii County vile tumefikia, itakuwa ni rahisi kuwa na dawa ambazo zitaweza kupita ile standard ambayo itawekwa. Na tena haya madawa yatakapotengenezwa, tuko na watu wenye wataweza kuweka ufadhili wao pale, manufacturers watengeneze dawa zile ambazo zitaweza kwenda kwa mahospitali. Wako tayari. Mkutano tulikuwa nao Jumatatu, wengi walikubali ya kwamba ni sisi tumechelewa. Sisi ndio tumechelewa kuwa na products za natural products ambazo wanaweza kufanya kazi pamoja na shirika la Happiness Society of Kenya na traditional healers. Kaunti yote ili itakuwa tayari ili waweze kuanza kumanufacture dawa za kwetu hapa Kenya. Zitakuwa rahisi kwa Mkenya ordinary na zitatibu maradhi mengi, na tuweze kuunganisha dawa za kiasili na za kisuri. Tarbita Nyaura, mimi ni mwenyekiti wa Kisii County Research Center. Leo tuna sherehe ya kusherehekea siku yetu ya kumaliza masters. Tulianza masomo mwaka 2012
tukaanzia diploma, tukakuja degree, leo ni masters. Na hii masters yenyewe hao wase vile mmeona pale wamejitahidi sana. Wamefanya utafiti wa miti mbalimbali na ile maradi hiyo miti inatibu. Kwa hivyo leo, siku ya leo ni kufanya graduation ya kupeana shahada ya masters. Umesomea vyuo gani na labda ni nini inahusika katika masomo yenu? Mlikuwa wangapi? Kwa masomo yetu tulikuwa wa madaktari 50. Lakini changamoto ni ile mambo ya transport na vitu vingine. Sasa wenye wanahitimu mambo ya masters leo ni 20. Alafu tuko na wanafunzi wengine wa degree, wanafunzi 6. Kwa hivyo sisi wote leo ni 26. Kwa majina naitwa George Nyakundi, mwenyekiti wa Manyaketi Heritage Council, Head of State Commendation, mtu wa Indigenous Knowledge. Hawa watu wetu leo wamekuja kugraduate, watu 50 juu wamesoma, wameleta ile masomo yetu ya kiasili, ile masomo ya kitamaduni, wamekuja, wametoka huko nyumbani. Wajua watu wengi wako nyumbani, wamekuja officially for graduation, na wamefundishwa na maprofesa wale wa Kisungu, wamefundishwa, wameleta knowledge yao, wameshare kuonyesha kuwa madawa yetu pia inatibu. Kabla ya mkoroni kuja hapa Kenya, wengi wetu hatukwenda hospitali. Tulikuwa tunatumia dawa ya Mwafrika, dawa ya Mkisii in that case, kwa sababu hapa tuko Kisii. Hiyo dawa ilikuwa mzuri na ulikuwa unaiona, haikuwa inafunikwa kwa makapsules, haikuwa inawekwa nini, tulikuwa tunaiona kwa macho. So wazungu, yani wale wasomi, maprofesa wamekuja kuona, kushare hiyo madawa yetu ya asili. Na sisi kama Indigenous Knowledge Holders tumekuja, tumetembea hiyo safari kuonyesha kuwa hii dawa yetu ya Kisii inafanya. Kitu ingine, kuna international companies inakuja inachukua our knowledge, inafanya research, inatufanyia research, inaenda inatengeneza kwa pharmaceutical companies, inatuletea hiyo dawa. Na sisi tunataka sasa kusema, tunataka kuanza yetu, na maprofesa wetu wale wamesomea Kisungu, wataalamu wetu watushike mkono, ndio dawa yetu pia iende kwa market, kwa inatibu na inaponya. Nani kwa cheti ndio tumalize sherehe, please. Right, sound check. Alice Komuka Nyangito Nanche Nairobi na Ruetene Gita Tukusa Saba Kuchako graduate Ali Nairobi ni Bwate Clinic Asen Koro Rawa Ntukomo Lene Igole Letoro Chia Mangana Yagende Ratambi Yemo Saseni Wena Ndeto Watra Namo Diamond